MAFDA na katika sheria za riadha lazima waanze upya kwa pamoja na kwa umaridadi. Athletics. Silence for the start. Safika back, of course, leading. The second back close to 8 liters. Wakijaribu kuhakikisha kwamba wana hili kuweza kuelekezwa tunakwenda wapi. Hii ikiwa wanashiriki katika kilomita hizi 10 senior women race kulingana na maangizo. Mika Chemos, where are you, please? 10K thousand meters. Naona vijana wako sawa kabisa. Kama vile nimewaelezea ya kwamba Southern Legion ni kitu wa wana. Kuweza kuzama shughuli hizi hili kadhalika